Buyanzi. Sababu zote ni wakanyosha fua za leo wa Buyanzi. Kwa hiyo kila siku naambia nini? Buyanzi aye! Kanyosha aye! Indoto Festival aye! Piga nduru kwa Satbia! Amoshitu nishiri! Napendeza kisani napataka kumnasa demu Okeo mnama hii na bring kama sanamu Niti wa shainu mapita hata kai Niko nuna piki zangu katikuwa pahai Masipa kwenye wangie ilo home Wafono wazio wasikulia Ini mdani tu mwane kesto batanda Script na kakumi na itotezea Kwako nimemaliza kabiza Kale kitu kwa mufri na pados na kwa posa Nyeku janjo tunu mwago menasa Nani mwola kitans kune kwa nanda kikosa lipiku Imo gongo mwago ya taka kukua DJ Katabiti Tendele ama tusiendele Tendele ama tusiendele Kicho kimeja mistari sosi wazi kutengwa Nachana nafika bali na yogoza kaleni Sijui nini wala nini mido aslo wenga Mbana hei, mko saa Mwaka 2020 Tunapigia show 20 za Ndoto Festival Mko tayari Tunapanda ote gitega nyanza wapi Mko tayari Sema aya Sema aya yo Pare pare ah, tabaki ni wale wale.
pale pale ah Wambie wache bla bla bla. Tendele ama tusendele. Tendele ama tusendele. Mitara juu, mitara juu, mitara juu, mitara juu. Tendele ama tusendele. Tendele ama tusendele. Sema ayo, sema ayo yo yo. Mba tayari? Sema Indata Festival. Pika duru kwa Septimi. Pika duru kwa Empire. Mwaka 2020 unajua kama mimi nipo kwenye lebo ya Empire. Mba tayari kulipokea. Sema Pika tayari. DJ sana leo tarudi baadaye na Saturday. Anakuja kuambia vitu vingi kuhusu mimi na Empire nzima na show ya Ndoto Festival ama nini? Kwa hiyo nitarudi na wapenda sana ama nini? Sema Ndoto Festival. Asante sana. Mabashi bashi kulipi